Wanachama wa Kupet Kilifi kufikia sasa hawajui ni pesa ngapi zinazotumwa kwa kapu la Kilifi. Wakizungumza na wanahabari mjini Malindi hapo jana, walimu hao waliojawa na ghadhabu wameapa kuelekea mahakamani ili kushtaki muungano huo katika kiwango cha tawi iwapo hawatapata maelezo sahihi kwa siku saba zijazo. Tamu anatoa makataa ya siku saba kwa Mogere kueleza kikamilifu njia gani alitumia kupora shilingi kati ya 200 na shilingi 1,100 bila idhini ya walimu wenyewe. Sisi walimu hawa nakiri kwamba ingawa kujiunga na mpango huo wa mazishi ni wa kujitolea, mishahara yao imekatwa bila idhini yao, huku wakiomba tume kwa ajili walimu kuingilia kati. Tukikubali kunyanyaswa, na sisi ni wasomi, tukikubali kunyanyaswa tukiwa wanyonge, basi ina maana wale tunawasomesha na wale ambao tutegemea watakuwa hana pa kukimbilia. Bwana Taira Sang ambaye ni mwalimu katika shule ya upili ya Jilore katika eneo bunge la Malindi amemlaumu katibu wa Kupe tawi la Malindi Caleb Mogere na maafisa wengine kwa kuweka maslahi yao mbele na kuwasahau walimu wa Kilifi, tawi la Kilifi la Kupet. Yeye ni muongo, atudanganya kwamba hazina hii ni ya hiari. Kwa sasa tunakatwa, hata mifuko imekauka. Tutaka tuambie uongozi wa Kupeti kule juu kwamba sisi tutaka kumungoa mamlakani huyo katibu. Wajibange mapema. Hakuna nyingine, alitudanganya kwamba anateua watu, akateua watu bila kutuambia sisi. Tunasikia tu kwa mitandao. Walimu hawa vile vile wanalama kwamba walimu waliofiwa hapo awali walikuwa wakipata shilingi 10,000 au 20,000, lakini tangu Mogere na kundi lake walipoingia usukani fedha hizo zikapungua hadi shilingi 7,000. The 200 some members have been deducted in is a contravention of our Kupet guidelines that a branch established through a BBF and is starting from scratch must not deduct an amount not exceeding 150. Utafiti uliofanywa na wanahabari umebaini kuwa walimu wa shule za msingi waliojiondoa katika muungano kitaifa wa walimu KNUT katika eneo bunge la Malindi vile vile wamepitia masaibu sawia, na wenda lalama za walimu hao wa upili una ukweli mkubwa wa wao kulazimishwa kujiunga na muungano huo. Cornelius Omuse, Mwale wa Kak. What's the pin? Yeah. You go there, then you have the password and they approve.